Maji, kama vile unaona hapo kwa screen, Dr. Miguna amezungumza baada ya William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua jana kusema kwamba kuna watu wengi ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na wengine ambao wanafanya kazi ya serikali ambao hawana certificate zile original ama wako na fake certificates, na Gachagua hakaenda mbali na kusema kwamba kuna watu ambao walikuwa wanamuapproach wa kumwambia kwamba wanaweza kumtafutia fake certificates, lakini pia hata baada ya kuwa rais kuna wengine kutoka Harifa Road ambao bado wanaendelea kumwambia kwamba wanataka ama wanaweza kuwakampea Rigathi Gachagua fake certificate. Kama vile unaona hapo kwa screen, Miguna anasema kwamba ni kweli ana support maneno yake William Samoei Ruto, ambapo alisema kwamba wote ambao wanafanya kazi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na ambao wana fake certificate wanafaa kuresign na kuacha kazi kabisa na kurudisha zile pesa ambazo wamelipwa hiyo miezi yote ambao wamekuwa kwa kazi, kwa sababu wametumia ukora na udanganyifu kuingia kwa ofisi ya serikali.